Alqismu thani, kifungu cha pili cha watu ambao wenye kukubaliwa ni udhuru za kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na taratibu zake. Ni kuna watu ambao wanaruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini alaihimul kafara duna alqadai. Wao kinachowapasa cha kufanya juu yao ni kutoa kafara au fidia pasi na kulipa ile swaumu. Yani wameruhusiwa kula, alafu baadaye wanaambiwa watoe fidia, watoe kafara, lakini hawaambiwi walipe swaumu. Na hapa wahusika wake ash-shaykhu au ash-shaykha alladhaini la yutiqani sawma wa yulhaqu bihima au wa yalhaqu bihima almaridhu alladhi la yurja bur'uhu. Naam, ni mzee awe kikongwe wa kiume au kikongwe wa kike tu, akishakuwa mzeeka sana. Uzee nao maana yake ni sehemu ya maradhi ambayo hayana matarajio ya kupona wala hayana dawa. Lakini pia anayefungamanishwa na hao ni yule mtu ambaye ni mgonjwa, lakini maradhi yake yeye hakuna matarajio ya kwamba atapona leo au kesho, au hata yale matumaini tu kwa wale wauguzaji yashapotea kwamba huyu anaweza akarudi tena katika mazingira yake kama zamani. Mgonjwa ambaye tushamkatia tamaa, huyo kwa mujibu wa sheria anatakiwa alipe fidia, kwa maana kibaba kimoja cha chakula kwa kila siku, wastani wa nusu na robo kwa kila siku, mpaka siku 30 zile zinakwisha za mwezi, na wala hana utaratibu wa kuja kulipa katika miezi ya kula mchana. Huyo hili ni fungu la pili. Na hata huyu mgonjwa, maana swali linaweza likaja, labda huyu mgonjwa inawezekana baada ya muda au miaka kadhaa mbele akaja akapona. Wao wanasema Waswahili, Mungu si Asumani, anaweza akapona. Basi pamoja na kuwa Mungu si Asumani anaweza akapona, lakini sheria bado imemwekea utaratibu ule na kule kupona kwake itakuwa kama ni sehemu ya bahati yake. Lakini alqismu thalithu, kifungu cha tatu, kuna watu walioruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini utaratibu wao wanatakiwa walipe swaumu, lakini pia walipe na kafara kwa maana ya fidia. Alaihimul kafaratu wal qada'u, kuna pasa juu yao kutoa kafara au fidia na kulipa ile swaumu. Na hapa anaingia nani muhusika wake? Wa humul hamilu wal murdi'u idha aftarata khawfan ala alwaladi. Na hapo anaingia mwanamama mjamzito na mwanamama anayenyonyesha pindi watakapofungua khaufan ala alwaladi, kwa ajili ya kuogopea mtoto tu, kwamba mtoto anaweza akadhurika. Kama hofu yao ni mtoto anaweza akadhurika, labda maziwa yatakuwa hayatoki kwa yule mama anayenyonyesha, na yule aliyekuwa mjamzito, mtoto wangu anaweza akaathirika huko, atakosa chakula cha kupata kula yeye, kwa sababu kula kwangu mimi ndio kula kwa mtoto. Sasa hofu yake kama itakuwa ni hiyo, lakini mwenye afya yake anaona inamruhusu kabisa na ana uwezo wa kufunga, lakini hofu yake ni kwa mtoto, basi sheria sema pindi watakapofungua hawa, basi kisheria sheria inasema panatakiwa waje baadaye walipe swaumu pamoja na fidia ya kibaba cha chakula. Swaumu pamoja na fidia ya kibaba cha chakula, nusu wa nusu na